ya President William Ruto amekuwa amepewa cheo, kwa nini hajakamatwa na jarudisha mali ya wanasamburu? Governor wangu ya former Sakaria Koto bado leo ni rafiki tena ni coordinator wa UDA Nyanza mzima, mbona hajakamatwa na jarudisha mali ya umma? EACC hatutaki ujinga na ukumbafu yenu ya kusumbua na magavana. Kama mjui kazi yenu, tafadhali ofisi yenu ivunjwe nipelekwe mbali. Wachanini na magavana na mapolisi. Wachanini na gavana na mapolisi. Kama muwezi ushika wale ambao wako na ufisadi na mfunge, tafadhali EACC wachanini na magavana wafanye kazi yao. Hii mambo ya vitisho ya UDA ama vitisho ya serikali ya kwamba wakati uko kwa serikali unatisha wengine. Tafadhali wachanini na magavana waliochaguliwa na wananchi wafanye kazi yao. Hatukuchagua EACC. Sisi tulichagua magavana, ma MCA, wabunge na maseneta na women rep. Ya mwisho, kuna simba ndani ya Nairobi hapa. Kijana mwenzetu Kingpin ambaye anatoka Central, Kingpin ambaye anatoka Western. Tuko na viongozi ambao lazima tukae nyuma yao. Senator wa Nairobi bwana Edwin Sifuna, simba wa Nairobi, simba ya vijana, simba ambaye anatambua Western Kenya. Huyo ndio mwanaume Raila Odinga akiritaya atakuwa anachukua hatamu uongozi wa Waluya Western Kenya. Senator wa Nairobi, simba ya Nairobi hapa. Hakuna mtu anatishia Edwin Sifuna. Tunataka vijana kama Edwin Sifuna ambao wanasema kweli, sio vijana wa kununuliwa, sio vijana wa kutishwa. Hata nasi hatutatishwa na virogosi na vinyangarika jinsi wa Sifuna amesimama kidete. Tunatambua Sifuna hapa Nairobi, tunatambua SG Edwin Sifuna na nguvu na yale ambayo anafanya. Tutadeal hapa Nairobi chini ya Edwin Sifuna, mtapende asipende, tuko chini ya Edwin Sifuna. My friend, madugu zenu vijana, tusimame nyuma ya kijana mwenzetu, msemo kweli Edwin Sifuna. Yoyote ambaye anamea pembe moja, tunamwa pembe yako na Edwin Sifuna. Hapa Nairobi tuko chini ya Edwin Sifuna SG. Wakati ambao atakuwa baba atakuwa na hang boot Western, tunatambua kiongozi machachari haogopi mtu yoyote. Edwin Sifuna senator wetu, lawyer, wakili, ndio tunatambua hapa Nairobi sika vijana. Tuko nyuma ya Edwin Sifuna, Edwin Sifuna chini ya ODM hapa Nairobi. Atuangalie chama, lakini tunaangalia utendaji kazi ya mtu. Na Mungu awabariki. Mimi ni kichukua bunduki, spika la bunge la mwananchi Karanda, Kenya.